Nuru Okanga. Watu wanaongea kwa Nuru Okanga, wanamsambulia Nuru Okanga. Mimi sitamsambulia Nuru Okanga. Sababu gani? Ukiona umbwa, umbwa anafika anafugwa na mwenyewe. Kwani kuna umbwa, Nuru Okanga si umbwa wa mwitu. Ni umbwa ya mwenyewe. Ole wenu wenye walikuwa wanategemea Nuru Okanga. Nuru Okanga alikuwa wa baba. Amehamia na baba yake. Si amefuata baba? Nyinyi mlikuwa na dania atafuata Kenya. Mambo kuhusika pesa haikuanzisha leo. Betrayal kupitia pesa si leo kwa Okanga peke yake, ni wengi. Nuru Okanga ukipewa pesa, mimi hata mimi nikipewa pesa kwanza nadakia. Naweka mfukoni. Chenye natafuta ni pesa. Wale wakina Kalonzo, wale wakina Ruto wanaishi kama kwingi kwa sababu ya nini? Sini pesa? Uwezi hizi vizuri kama una pesa. Lala vizuri, ongea kwa niaba ya jenzi kwa sababu walikataa, hawana viongozi wao. Kama Nuru Okanga anajitokeza kama kiongozi wao, sawa. Si atumike. Simulikataa jenzi. Hamuna viongozi, hamuna pati wala nini. Kama Nuru Okanga amepatikana kama kiongozi wenu, wacha alambuizwe kidogo, asikie uchungu. Nyinyi msikieni uchungu, lakini itabidi umtii Nuru Okanga kama kiongozi wenu. 2027 inakuja, na warai wote, wanajenzi wote, chukweni kitambulisho, chukweni kura. Kama mnataka kuchagua kiongozi ambao si, mtachagua jenzi na kura, si maneno, si mawe, si rioting. Rioting achagui mtu, ni kura na kitambulisho. Nuru Okanga alikuwa pale, alikuwa anapigania nani? Baba. Si wana Kenya. Wale jenzi ambao walikuwa wanategemea Nuru Okanga, umewekwa kwenye bahari saa hii. Nuru Okanga shikilia mahali yuko. Sasa wanaanzia hivyo. Ndio wanafikia mpaka. Serikali imemsaidia juzi. Nuru Okanga shikilia mahali yuko. Mwenye atakukera yani anipitie kwangu ajue mimi ni nani. Kwa sababu hata mimi saa hii napigania mimi mwenyewe. Not yet uhuru in Kenya. Kama mtu anatafuta uhuru, hakuna uhuru Kenya. Ingekuwa tuna uhuru, hata mwingine angesuruhisha atoke. Angengojea mwenzake afanye nini? Aingie. Saa hii tuna cases in Kenya. Juzi tuliona kizaza Kenya. Ikiwa Jimmy Wanjiga anatafutwa mpaka kwake, order inatoka kwa police boss. Douglas Kanja, huyo jamaa sikamatwe, angoje ajipeleke mwenyewe. Yeye ni nani in Kenya? Kwani sheria ni ngapi in Kenya? Si sheria ni moja? Mbona yeye anakataliwa asikamatwe? Na mimi ingekuwa nimefanya makosa, hata dakika moja simalizi. Nishabano nikasapasa pelekwa kule, hata ikifika saa 8 nisavukishwa. Mbona yeye anakataza asikamatwe, ajipeleke? Alijipeleka. Ngoja. Douglas Kanja. Mimi sitakubali upewe kazi. Hiyo kazi itaenda kwingine. Kwa majina ni Agresh Ole Losimba, mbunge la wananchi wa Likoni, MCA mtarajiwa. Sasa mimi naunga Nuru Okanga. Kwa sababu Nuru Okanga hata juzi alikuwa na shida. Mtoto wake alikuwa hospitalini. Alikuwa anataka pesa na hakuna mtu alikuwa anamsaidia. Akajaribu kutoa namba, hakuna mwenye alikuwa anamsaidia. Kwa hivyo Nuru Okanga wakati amepewa pesa, hata kama ni mimi siwezi kataa. Kwa sababu ya nini? Wakati unaongea hata wanasiasa wote wenye kwa bunge wake wao kama wengine, kwa sababu Nuru Okanga ana kazi, ameomba kazi muda mrefu kwa media. Lakini Nuru Okanga, tumekusikia na tunasema kama umelipwa ni wewe, lakini sio wa Kenya. Maana wa Kenya wako mbioni kujinasua katika ile shida walioingizwa na wale viongozi. Nuru Okanga, hayo ni maoni yako kwa sababu umepokea milioni moja na umepokea nyumba. Je, kuna mtoto yule ambaye yuko jela leo hajapokea hiyo milioni moja na alikuwa anapigania kuwa na taifa zuri? Nuru Okanga, umepewa nyumba leo. Kuna mtoto yuko street hana nyumba, na wewe leo unasema
tuachane na mambo ya good governance, tuendelee kusikiza vile anavyofanya. Good governance inakuja wakati watu wamekubali, wakati tunaona wezi hawako katika serikali, wakati tunaona kwamba serikali inapelekwa kwa njia ya uwazi, wakati tunaona watu wanafungua mioyo kusema yale yanayofanyika, wakati tunaona tunahusishwa katika ratiba za kiserikali. Hii ndio good governance. Ndio maana watoto wakasema tunataka sasa. Leo kuna swala la watoto ambao wanaingia university. Tumeasikia na vikwazo ambavyo vinaletwa. Tunaambiwa kwamba mtoto wamewekwa katika categories fulani fulani. Wewe uniambie yule mtoto ambaye yuko katika street, babake hawezi hata kupata shilingi 1,300. Amefanya bidii, amesoma, amepita, anaenda university. Unamwambia mzazi lazima alipe 100,000, anaenda kutafuta wapi? Atatafuta kwa mbunge? Atatafuta wapi? Na hii pesa wabunge wanapeana basari kwa kujuana, sio kwamba hatuelewi. Kuna watoto wengi wa maskini hapa ambao watoto wao wamefanya vizuri, wanatakana kwenda university, wako nyumbani hawaendi university, wamepotelea mbali kwa sababu ya ukabila na pesa za CPF ama pesa za basari, kwa sababu zinapeana kwa mtoto ambao sio, na yule mwingine ananyimwa. Tumeona haya katika mitaa yetu. Kwani hatuna watoto ambao walipita vizuri, hata wengine wamepata A, wengine wamepata B, na tumeona mtoto wa C akipewa basari kwenda university, lakini mtoto wa B amenyimwa, mpaka sasa anafanya vibarua. Tunajua hilo ni njama mbaya, ni kufanya kwamba kukuwe na disparity katika Wakenya, kwamba watoto fulani ndio wanasoma, watoto wengine hawajiwezi. Kama ni mtoto wa maskini anapondwa ili asiweze kuinuka akaweza kuinua katika mtaa. So mimi Nuru Okanga, mimi nakuelezea, wakati umelipwa, jua kwamba pia Wakenya tunaona misimamo ya watu wa kulipwa, tunaona belele za watu waliolipwa. Na sisi tunakwambia umepokea 1,000,000, tumeiona ujana ulipewa, tumeona ukipewa 1,000,000. Na je, yule mtoto ambaye alikuwa kwa pale akipigania, ambaye yuko jela saa hii, yule mtoto aliyekuwa anapigania, ambaye yuko kaburini saa hii, yule mtoto ambaye alikuwa anapigania, ambaye anikiwete saa hii, yeye amefanyiwa nini? Wewe shukuru, kwa sababu wewe kazi yako hata uko kwa maandamano, wewe kazi yako ulikuwa tu kwa social media ukipiga kelele, ndio umepewa 1,000,000. Umepewa kwa sababu ya kupiga kelele kwa social media. Na je, wale ambao hawapigi kelele na wamekuwa katika street? Nuru Okanga, wacha kutudanganya. Kaa na huyo mzee wako, mwelezee Wakenya wanaumia, sio aone kwamba yeye pia naye amekula, Wakenya wengine wanaumia. So mimi nakuelezea kama mkereketwa, tafadhali Nuru Okanga, wacha kuja na maneno mengi kwa matibu na kwa nini kwa soto kuja. Kaa kama Nuru Okanga. Leo umepewa, ulikuwa kumbe unatafuta kupewa. Sisi ulikuwa nadhania unazungumzia mambo ambayo yanaendelea, kumbe wewe ulikuwa umejiweka kipaumbele ulipwe. Na jana tunaona umelipwa, na sasa umegeuza nyimbo. Tafadhali Nuru Okanga, tafuta mahali kwengine kwa kujificha. Mwana wa Kenya washakujua huna maana na ufai hata mbele zao, kwa sababu
huna msimamo wa kupigania zile haki za Wakenya. Tunashukuru sana kwa sababu tayari mambo yanafanyika. Tunasema leo niko mahali hapa kuzungumzia swala hili. Kenya inaweza kuwa nchi nzuri kama ufisadi ukashikanua. Na tunataka ufisadi uvunjiliwe mbali, lakini kama tunaendelea kuwa na serikali ya wafisadi, viongozi wa ufisadi, wanini wa ufisadi, sijui nani ufisadi unawaeka kwa serikali ili kutumiza maneno matakwa yako, basi itakuwa ni serikali ya ufisadi. Maana kama mtu amezoea kuiba, huwezi mchange. Tafadhali rais, tunakuelezea kama mtu amezoea kuiba, hata ukamgeuza ukampeleka mbalimbali, ataiba tu kwa sababu moyo wake hauko na Kenya, uko kwa uuzi. Tunataka ufanye kazi kikamilifu. Auditor General, tunaona kazi yako ni mzuri, tunakupongeza. Endelea kuwa na moyo huo huo wa kusema ukweli kwamba pesa imeibiwa hapa, fulani amekimbia na pesa zetu, ili Kenya isalimike. Kama leo naona mahali pengine, naona watu wamelipa 40 billion ambao haingewezekana kulipwa, yaani imeongezewa kwa mradi 40 billion za haramu. Hii inamaanishaje? Kwamba 40 billion imeliwa na watu. 40 billion si pesa kidogo, si pesa ambayo tunaweza kula. Inaweza jenga barabara hiyo 40 billion, inaweza jenga bawa ya maji hiyo 40 billion, inaweza letea chakula watoto hiyo 40 billion, inaweza kufanya kule kutimiza katika budget ya wanafunzi wetu shuleni. Sasa mtu mmoja amepiana na imeliwa tu. So 40 billion ni pesa kidogo. Rais ukiweka 40 billion katika education, basi watoto wetu wataenda shuleni bure. Asante sana. Right now nasikia unaenda kwa Okanga, unamhonga pesa. Juzi mlimpatia 900,000 ili anyamaze asiendelee ku press government ifanye kazi, because huyo jamaa pale Jakaranda alikuwa anaongea vizuri sana. Huyo na Kasamuel Makure walikuwa wako vizuri sana, na walikuwa wanaendesha Nairobi vizuri. Sasa nasikia serikali imetoa pesa nyingine 1.3 million pamoja na nyumba pia amepewa, ili serikali, uchafu yote ya serikali isisemwe, wananchi waendelee kufinywa, tusipate ukweli. Umeweka Raila pia kwa mfuko, tusipate ukweli. Sasa mwananchi wa kawaida atapata haki wapi? Na jana uliweka pingo Wanjigi. Uliweka pingo Wanjigi ndio kusuluhisha matatizo ya Wakenya? Kenyans are not stupid. Weka pingo Wanjigi hamjasuluhisha chochote. Maisha inaendelea kupanda juu. Nimesoma kaseti ya leo, naona kuna mwanahabari hapo ndani ameandika kwamba President Ruto is sitting on a time bomb. Yeye anafanya vituko tu, kuenda huko kuweka miradi. Na hiyo miradi hakuna. Anatenga tu. Naona Wakenya wanadhau sana. Juzi akaja Mombasa, Wakenya wanamupigia makofi, wanasahau huu. They forget very fast. Mkenya ni mtu wa kusahau. Raila amesaidia Mkenya, lakini Mkenya huwa asikii. Jenisi amesaidia Mkenya, lakini Mkenya huwa asikii. Anarudi kwa wale viongozi, wale mabwenyenye. Wanakuja wanatanganya wewe na shilingi 1,000.
Alafu huku nalia unasema mtoto wangu hajaenda hajaenda university. Mtoto wangu atapanda ndege kama hataenda university. Wewe kama Mkenya tumia akili. Wake up from your slumber. You Kenyans. We have seen Nigeria going on the streets. We have seen Bangladesh going on the streets to fight for a bad regime in this government. Kenya is not an exception. Wengine wanasema tutajua hii ni Kenya. Kwani mimi nilizaliwa wapi? I'm also a Kenyan and I'm telling you the truth. That there is too much corruption in the government. Na hiyo serikali hao vijana wote naona wanatembea humu mjini, wengine wanafuka feri wanaenda Mombasa, hawana kazi. Go to Mombasa city today is a ghost town. You can actually laugh off. It's quite indefatigable to that point. Because it's a you kienda Mombasa, Mombasa bata watu wajamuka. All of Moi Moi Avenue, tembea zile pembe ndovu. Nenda Kenyatta Avenue sahi, nenda Nyerere Road, nenda Tiko Road. There is no business going on there. Business is dead. Alafu mnacheka. Mnasema oh hii serikali iko sawa. Sahi, angalia masomo ya university sahi. Angalia hiyo kaseti hapo. Mtoto mzazi wake hana kazi. Mtoto anatakana alipe 500,000 kwa mwaka. Hiyo pesa atatoa wapi? Ile funding ile serikali imefanya imekuwa inaonea wanafunzi wengine. Kuna mtoto amepata gema ina hospitali. Serikali inatakana imsimamie kila kitu, akwe daktari. Yeye kama amechukuliwa kufanya udaktari Egerton University, kama hata ni Kenyatta University, ama hata kama ni Moi University, wacha watoto wapewe haki, na haki ya watoto ni elimu. Tunalipa ushuru kila siku, mnachukua amujalala gare kila mahali wako, mnachukua pesa kila siku. Wabunge wetu the honorable members of parliament in parliament sahi, waheshimiwa wetu wenye wako kwa bunge la wananchi wa bunge la Kenya Nairobi, wamelala kazi, hawajui kazi yao. Wakenya wamechoka na hii taifa. Sasa saa hii dawa yenu mmechukua Raila mkaweka kwa mfuko. Hamtaki opposition. Angalia barabara zetu, hazina maji. Hii barabara ni ya mwaka gani? Ya 1963. Hii barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka Lungalunga. Angalia hapa feri. Hiyo barabara haina maji. Wewe unaona marking hapo barabara? Hiyo barabara ni international road. Haina marking, haina label. Hii ni serikali gani? Serikali itengeneze barabara ikuwe safi. Kwa majina naitwa Elijah Wafula, mbunge wa Walikoni. Na ninachangia kuhusu Raila Amolo Odinga pamoja na Ruto. Kwa venye wamekacheli na venye wanatulumu wa Kenya kwa njia ya utikiteti. Hasa sana nasema ya kwamba Raila Odinga ilikuwa nampenda kutoka nyuma. Lakini sasa Raila Odinga amekuwa ile mtu mwingine, watermelon kuliko venye alikuwa anaitwa Kalonzo ni watermelon. Raila ameusa wa Kenya kwa maandamano, watu wamekufa, hakuna siku moja wamewahi kukompensesi wale watu ambao Raila amekuwa akifanya maandamano. Kesha yake anaitisha maandamano. Hakuna siku moja wapunge wa Kenya ambao wamestuka kwa maandamano ya Raila. Lakini Gen Z wakati wameamuka wakafanya maandamano kwa sababu ya karama ya maisha yenye Raila alikuwa ameshindwa. Gen Z wakafanya wapunge wakaenda msituni wakachificha. Hawakukua na nafasi ya kupata waelezee wananchi wa Kenya venye walio watuma waende katika bunge wasaidie. Waendelee kuwasaidia shida zenye wako nazo. Sasa tunakuja hapa tunapata Raila Odinga amepandia ngazi kwa vijana ya Gen Z kupata nguvu ya kupeleka mkono na ingia katika serikali. Leo hii anatukanganya sisi ya kwamba yeye hayuko kwa serikali,
na ili hali amechukua watoto wake wameenda kulala na Ruto, anapita usiku analala kule, anakuja kutanganya wenzake wenye wako kuazimia kwamba yeye hayuko pamoja nao. Unatanganya wachinga kwamba mimi siko kule na ili hali unakula huko. Raila, mambo yako yamekunduliwa ya kwamba wewe ni mchanja na mnafiki ambaye hauwezi sasa kuongoza katika nchi hii miaka yote tangu uliposaliwa. Sasa ninasema hivi, Ruto, umechukua uongozi wa ukaiti, wa ukateli, wa kutulumu watu, ambapo Kibaki alikuwa ameondoa mambo ya ukatili watu, akarekesha wananchi wawe huru katika Kenya hii. Wewe umekuja unaruka katiba yenye wametengeneza, unaanza kutulumu watu kama moyo alivyokuanga na tulumu watu na kuchinja watu. Ruto, mambo yako tunakuomba ya kwamba wewe saa hii unapotembea Kenya ukipanda kwa makari na ile feki zako promises na promises, nimetenga, nimesindua, utaendelea kufanya hivyo na 2027 tuko tunakuangalia. Unachukua Chimi Wanjiku ambaye amekuwa na umuhimu mkubwa katika Kenya hii, unamwandama, na ambapo yeye hapo ako hapo alikuwa anasaidia wananchi wa ujenzi. Mimi naunga Raila mkono, sababu Raila Omolo Odinga aliangalia Kenya inaenda wapi, na Kalonzo, Eugene Omalwa, Kioni, Martha Karua walikuwa wanataka inji vama na gani isambaratike, lakini Raila kaangalia kama mzazi. Ujue kwa mzazi kwa nyumba unaangalia watoto wako, wakati unapotaka kuleta shida hawa watoto watakaa vipi? Sasa Raila ni mzee, aliangalia kaona, mimi kama Raila Omolo Odinga nikioja inji ungue, hata mimi nitaungu, lakini mtu kama Kalonzo, Eugene Omalwa inakaa au si waza zao walikuwa wanataka inji yangamie. Kwa hivyo wasilaumu Raila, kama wako na nguvu wajipange, wangoje 2027. Sisi kama Western kwetu, kama Western Kenya, tunaunga watu karibu wawili watatu, yuji ni mbana atambulike, tunaunga Mudavadi, Wetangula na Oparanya basi. Lakini kama yuji ni Omalu, hata mwenye hata kisimama MCA hawezi pata, kwa sababu tunajua ule mtu hata wakati anapekua CS hakuna mbalu ya mesaidia hata maja kuchimba. Kwa hivyo kama yeye anafuata siasa ya Kalonzo, waende waungane na Kalonzo. Tunaona kukanganywa na maneno ambayo yanatendeka katika taifa hili na katika sehemu hii ya Kenya, na pia kupitia kwa bunge letu. Tumesema, tumeona yale mambo ambayo yanafanyika na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo tunataka kukuambia mzee, nenda nyumbani kapumzike, maana watoto wamekuangalia kwa wakati mrefu na vile unavyofanya wamechanganyikiwa. Wewe kama mzee, badala ya kushauri serikali katika njia iliyo bora, umekuwa hatukuelewi, kwa sababu katika maisha yako yote umekuwa ukituambia unapigania good governance, serikali ya transparent, serikali ambayo inataka mambo ya yanayofanyikana waziwazi, lakini hilo hatuioni kwa sababu ya kujiingiza mahali ambapo hatuoni transparent. Tumekuangalia sana. Leo pesa zinaibwa katika serikali, watu wanakula fedha mbele ya serikali hii, na tangu uingie hatujasikia mdomo wako ukisema kwamba kuna mambo haya yanaendelea katika serikali, kuna pesa fulani zinaibiwa, wala fulani aliyeiba pesa tutamchukulia hatua hii. Tunaona umeingia kwa sababu ya nia na madhumuni yako mwenyewe. Jana mlikuwa umepangiwa na mkutano, ukiambiwa kwamba mtakuwa na mkutano wa Azimio. Kwa sababu saa hii unakula vizuri, umeihepa hiyo mkutano jana na ukaenda kufanya mambo mengine. Wewe kama umehama nyumba, siuhame kabisa kabisa, achia wenye wengine funguo, lakini sio uwe ndumakuwili kama popo ambaye si mnyama wala si ndege. Tunataka tuelewe, are you a chameleon ambao kila siku unajigeuza geuza? Maana watu wakitaka good governance,
wewe ndio mmoja unarudisha watu kule kwingine. Tunakuelezea mzee, good governance wewe huko unataka, ila wewe unatafuta kuwekwa kwa serikali kama vile Uhuru Ruto alikusaidia akakupatia watoto wako. Mtoto wako yuko nini Yala, ambaye yuko kule na hatujui anatusaidiaje kama Wakenya. So wewe kazi yako nikutafutia jamii zako. Mombasa umeleta jamaa yako, kule kwingine umeleta jamaa yako. Je, tutakuwa Kenya hii ni ya jamii moja? Ukianza kutuambia oh bana jamii moja ninachukua urais ndio ninachukua nini fulani. Mbona zile tetesi ambazo zinazokuja kwamba wakati kuna appointment kuna nini? Mbona usemi jamaa yako wakaachiliwa pia Wakenya wengine wakapata? Bali umekuwa kila siku kuchukua jamii yako kuiweka mbele. Hilo si good governance, si mambo ya demokrasia, si mambo ambayo yanawezekana. Lakini tunaona kama itaendelea kuwa hivi, basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tunaona huelekee katika mwelekeo wa demokrasia, bali unajitafutia kujivunia mwenyewe. Tumeona taifa hili viongozi wengine wakikua, jinsi ambao wakianza kuelekea kule kuelekea katika mambo fulani, unaanza kuwapiga mawe na pia kuwatusi. Kama kiongozi wangu Musalia Mudavadi alipojiingiza kuwa na pamoja na Ruto, Rais Ruto kuwa pamoja ili wafanye kazi pamoja, tuliona vile ulianza kumuingilia, ukamsuta, ukasema machafu juu yake, na leo wewe mwenyewe umeingia hapo. Na wewe unafanya kazi na nini? Na unasema kwamba unataka kuleta mageuzi. Mageuzi gani utaleta wakati umeshindwa kutekeleza yale yaliyoko? Vijana wamefanya maandamano, wamekufa, wako mochari, wengine hawajazikwa, wengine wako jela, wengine wako nini? Umedandia mambo haya ukayafanya yako, umewaacha wakiwa jela, wewe umefaulu kivyako. Hii si mambo ya kidemokrasia kabisa. Maana vijana saizi waliogangana ili kuleta demokrasia, ili kuleta mambo ya good governance, leo wengine wako jela. Na hatujasikia ukizungumzia hao vijana vile watakavyotolewa jela wala kuweka mikakati. Tumekusikia kwa maneno tu, lakini je, wale vijana mpaka leo wako bado wako jela? Nani amekwambia juzi? Babu Owino amesema bado vijana wetu wako jela. Na hatujaona mheshimiwa ukitoka kule na kusema kwamba hii jela ambao vijana wetu wako watarudishwa lini. Maanake hao ni vijana walikuwa wanapigania hii haki. Lakini leo wewe kama kiongozi Raila Amolo Odinga umekwenda kuvuna kwa ajili ya vijana, na uzungumzii masuala ya vijana. Umepata chama chako kimeingizwa ndani ya serikali, umepata mawaziri. Je, wale vijana ambao waliopigania, waliokuwa barabarani, walioleta hali hii ikawa, mbona bado wako jela? Wengine bado wako seli, wengine bado hawaonekani walipo, na serikali tunaambiwa kwamba uko ndani ya serikali. Je, unakula damu za watu? Manake haya ni matatizo, kwa sababu haitakuwa muhimu kama kijana atakuwa yuko ndani na wewe huo unasherekea yale matunda ya vijana. Ni lazima ujitokeze kimasumasu, ukatae na kusema kwamba lazima vijana wetu wawe wataachiliwa. Ingekuwa ni kijana wako ama msichana wako ameshikwa leo katika yale maandamano, leo ungekuwa unalala jela, unalala polisi kusisitiza kwamba aachiliwe. Lakini kwa sababu ni vijana wa Wakenya wengine ambao ni maskini waliokuwa wanataka kujimudu
ili maisha yao yabadilike, wewe umekataa hata kushughulika na swala hilo ushughuliki. Ni kwa sababu umepata wizara nne, umepata attorney general. Kwani huyu attorney general ambao umempata, uwezi mwambia kwamba achilie vijana ama atengeneze sheria kupeleka bunge ama atengeneze nini mswada apeleke mahakamani ili vijana walioko kule waachiliwe? Tunataka haya maswala yashughulikiwe, maana ni vijana wetu wa kimaskini. Wangekuwa ni vijana wa kitajiri, leo hawangekuwa wako ndani, bado wanaendelea. Wangekuwa ni mitana ambao wako na uwezo, leo wangekuwa wako nje. Lakini ni kwa sababu ni kijana wa maskini ambaye alikuwa anataka kujimudu ili atokee katika hali ya umaskini, aweze kujimudu katika maisha, leo yuko ndani analala na wewe unafurahia yale matunda walioleta. Leo kila Mkenya anajua kwamba Gen Z walikuwa na madhumuni ya kuleta good governance, na tumeona mabadiliko. Lakini katika mabadiliko haya, wale wezi ambao wameibia Kenya leo tunazungumzia, na tunajua ni wengi, wako kwa serikali, bado wanakula matunda yao, bado wanaendelea kuishi vizuri, na wamedhulumu Kenya. Na sijasikia ukizungumzia swala ambalo tunalipinga kila siku la corruption ambayo imedelimiza taifa hili. Hatuoni ukizungumzia corruption. So sisi tunadai kama wa Kenya, swala la corruption, tunajua wabunge ambao kadhaa ni makorrupt, tunawajua. Sio wa Kenya wajui, sio wa Kenya mnajua mabunge ambao ni makorrupt. Si tunajua pia mawaziri ambao wamekuwa wakihusika katika corruption. Si tunawaelewa? Kwa nini wasichukuliwe hatua? Ama kuna watu second class citizen na first class citizen? Tuelezewe katika hii Kenya, basi kuna first class citizen ambao hawa hawawezi kuchunguzwa. Tunadai lazima kila mmoja, katiba inatulinda sote. Leo tunazungumzia maneno ya freedom of expression ambayo iko katika katiba, na leo tunataka masuala haya utuzungumziwe. Hatuwezi kuendelea na corruption, na tukio sisi wa Kenya tunaambiwa bana ni lazima tulipe madeni, lakini kuna wengine ndani ya serikali wanaoiba kila kukicha. Wanachukua pesa za rasilimali za Wakenya kila kukicha, na wanaweka mifukoni na wanaenda free bila kuhukumiwa. Na kuna Mkenya mdogo hapa akikosea tu, pengine ameibia mtu mwingine shilingi moja, anachukuliwa hatua mara moja na anawekwa ndani. So jambo la corruption katika nchi hii ya Kenya tunalilaani kivibaya zaidi, manake linafanya Kenya kuwa nchi mbaya. Leo kuna watoto hawasomi kwa sababu ya mambo ya corruption. Wabunge wetu wamechukua pesa ya CDF kama pesa ya corruption. Tumejua wabunge wamekuwa wakitumia CDF vibaya, na hakuna hata mbunge ambaye amechukuliwa hatua. Tumewasikia Auditor General akisema mahali fulani pameibiwa na hatujaona hatua zikichukuliwa. Hilo ni kumaanisha kuna uzembe ndani ya serikali. Lazima tuwe na watu ambao kikamilifu. Lakini leo ukiitisha maandamano hapa, polisi watakuja, watavunja, watakuchukua, watakupeleka. Lakini ukiwaambia fulani ameiba, hata achukulikiwi wala anaachiliwa, anaendelea kuendelea kula. So tunasema lazima sote tuwe wa Kenya. Hakuna second class citizen na first class citizen. Hino ni nchi yetu sote. First class citizen hatumjui. Hadi kuna wengine wanasema sisi ndio wenye Kenya. Watu wengine ni kina nani?
lazima serikali ichukue hatamu inawezekana kufanya mambo yanawezekana, na inawezekana nchi hii kuwa mzuri. Lakini ile kitu ya kusema wengine watoka opposition na kuungana na serikali ati serikali kwa sababu iendelee kuiba, hii ni makosa. Tunawajua Wakenya, wanajua wezi ambao wako ndani ya serikali, wanajua. Ukiwafuata mmoja mmoja watakuelezea fulani ameiba, fulani anatuibia pesa zetu za CDF. Kama hapa Likoni tunajua pesa zetu za CDF vile zinatumika. Zinatumika vibaya. Lakini hatuwezi sema kwa sababu ya watu kadhaa wa kadha. Tunadai masuala haya yawe kikamilifu. Tunaona maadvisor wa rais ambao ni aidha wana mislead katika guidance ya kumuadvise. Maana advice lazima iwe ya kuendeleza wananchi. Lakini kama wanakuadvise vibaya, hawastahili kuwa. Leo tunashughulikia swala la masomo. Tumeambiwa kwamba wiki hii watoto wetu wako karibu na kufungua shule. Na walimu wanaitisha mgomo. Na migomo hii ya walimu ni kwa sababu ya uzembe ambao huko katika ministry. Maana ministry yatakana ifanye kazi kikamilifu na kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu wakati inapowezekana. Katiba yetu inasema kila mtoto ana haki ya kupata compulsory and free basic education. Atibiwe, afanyiwe mambo kadhaa, lakini mambo haya hayaonekani. Leo tunashindwa na vile vizazi vya mayatima, na kila kukichao vinaongezeka. Katika mji huu tunazalisha vizazi ambao vitakuwa hatari. Manake vizazi hivi, wewe fanya mtoto amezaliwa katika street, hajui nyumbani, hajui mahali popote, hana msaada wowote, anajikuza mwenyewe. Tunaona pale town mpaka mwisho, kwa sababu ya kukua na katika hali ngumu, wanabidi sasa waanze kupiga watu na mapanga. Hilo kitu inawezekana. Kama governor wa Mombasa anaweza kuchukua hatua ya kuangalia wale watoto ambao wako katika street.